tunataka Wakenya wajitokeze wasimame imara bila kutetea kura yetu ambayo iliibiwa. Hakuna haja ya uchaguzi mwaka 2027. There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Na hiyo there are no two ways about it. We will stand firm, we will defend the right of our Kenyans to elect leadership whom they want. Kwa hivyo ni mwanzo hapa, ile mkutano ambayo tuliarisha ya kule Jakaranda Jumapili tarehe 20 kule Jakaranda. Tutakwenda Jakaranda na tunaongea na Wakenya, na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari. Tulipigania demokrasia, tukaleta katiba mpya ambayo walikuwa wanapinga. Hii katiba imepatia Wakenya uhuru ya kunena, uhuru ya kushirikiana, uhuru ya kuungana pamoja na kufanya kila kitu. Katiba inasema mpaka Wakenya wawe na free and fair transparent elections. Ushindi wetu ya kura 2,000,000 haiwezi